Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kuweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya kuweza kushirikiana nanyi maneno ya Mungu. Na pia napenda kumshukuru Mchungaji kiongozi Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa nafasi hii walionipa pia. Napenda nikualike wewe ambaye unanifuatilia katika Morning Glory yetu hii ya leo, niukaribishe kwenye ibada hii kwa ajili ya kuweza kushirikiana maneno ya Mungu. Wewe ambaye kwamba uko njiani, wewe ambaye unanitazama, unanifuatilia, karibu sana tukashirikiane pamoja ya maneno ya Mungu kwa ajili ya kujifunza. Ninaomba tuombe kwa ajili ya maneno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Baba umetupa nafasi ya kuweza kujifunza ya maneno Baba kwa ajili ya maisha yetu. Bariki ya maneno Bwana, yakatuimarishe, yakatujenge Baba, ukahusike kwa kila mmoja mmoja. Wala ambao Bwana tufuatilia online, wala ambao tuko pamoja nao kwenye ibada hii, Baba, kila mmoja mmoja sema naye, husika juu ya maisha yake katika jina la Yesu, nami nikiomba na kushukuru, amen. Katika kipindi hiki cha maombi, mwezi wa maombi, lakini siku yetu ya leo tutakwenda kuongea kwa habari ya uadui wa maombi, adui wa maombi, adui wa maombi. Tuko kwenye mwezi wa maombi. Na somo letu ni adui wa maombi. Kitabu kile cha Isaya 59, kitabu cha Isaya 59, kama nilivyosema somo letu ni adui wa maombi. Isaya 59 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4, nitasoma katika jina la Yesu.
tazama mkono wa Bwana au kupunguka, hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenongona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana aletaye kwa kweli. Utumainia ubatili, unena uongo, upata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Hilo ndio neno letu wakati wa Morning Glory yetu ambao tunakwenda kujifunza. Haya maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Isaya yanaongea kwa habari ya Mungu anavyosema nao kwamba yeye ni Mungu anayesikia. Wala si Mungu asiyesikia, ni Mungu ambaye anasikia. Lakini kama ni Mungu anayesikia, iko sababu ambayo inafanya asiweze kusikia pia. Anasikia, lakini kuna sababu inamfanya asiweze kusikia. Na hawa wenzetu pia walikuwa katika sehemu ya maombi, walikuwa na namna ya kumtafuta Mungu ili kwamba aonekane katika maisha yao. Lakini maisha yao hayakuwa mazuri, yaliweza kufanya Mungu asisikie maovu yao. Ndio maana anasema nao asisikie ile maombi yao. Ndio maana anasema nao kwamba mimi ni Mungu ninayesikia, lakini maovu yenu yameuficha uso wangu, nisiweze kusikia mnachoomba, nisisikie mahitaji yenu kwa sababu ya maovu ambayo mnayatenda juu ya maisha yenu. Wala mkono wangu kupunguka nisiweze kuokoa. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba kweli tatizo lilikuwa ni juu ya maisha ya mwanadamu, yale ambayo kwamba alikuwa anaishi maisha yake yasiyompendeza Mungu, yale ambayo kwamba anayafanya yalifanya kwamba uso wa Mungu uwe mbali naye. Hata kama alikuwa anaenda kuomba, Mungu alikuwa asikii. Walifika mahali wakajiuliza maswali kwamba inakuwaje tunaomba lakini hatupati majibu, na Mungu anatoa majibu kwamba mimi sisikii kwa sababu ya maovu yenu mliokuwa nayo, yameuficha uso wangu nisisikie, yani sitaki kusikia kabisa mnachoomba kwa sababu ya hayo maovu ambayo mnatenda. Anasema wengine wanasema uongo, wengine wanapeleka maneno ambayo kwamba si ya kweli, maneno ya usengenyaji, maneno yasiyokuwa ya maana, yanafanya Mungu afiche uso wake asisikie yale ambayo tunayafanya juu ya maisha yetu yasiyompendeza, yani uficha uso wa Mungu. Hawezi akasikia tena hayo maombi. Juu ambaye anayeomba yoyote hawezi akasikiliza maombi yako kwa sababu ya yale ambayo unatenda, maisha ambayo kwamba yampendezi Mungu, yanaondoa uhusiano wako na Mungu usiwe karibu, na hawezi akasikia tena unachohitaji juu ya maisha yako. Lakini Mungu aliwajibu vizuri, akawaambia mimi ni Mungu ninayesikia, sio langu sio zito, lakini jambo la ambalo nafanya nisikie yale mnayoyatenda juu ya maisha yenu, maovu ambayo mnayafanya yanaoficha uso wangu nisisikie maombi yenu. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa, dhambi inaondoa uhusiano wa mwanadamu na Mungu juu ya maisha yetu. Haiwezi kumfanya mwanadamu akamkaribia Mungu kwa njia ya maombi asikie. Dhambi ni adui ya kuzuia maombi yako kwamba Mungu asisikie. Tumesoma ya maneno aliyosema hapa Isaya 59 mstari wa 2, nitaurudia. Asema lakini maovu yenu
yamwafirikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi ni adui wa maombi, ni adui namba moja kwa maombi ya mtakatifu, kwa maombi ya mtu wa Mungu. Bila kuwa mtakatifu, Mungu hawezi akasikia. Ni adui namba moja kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Dhambi, uongo, uovu, yote hayo yanauficha uso wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Jambo la pili ambalo ni adui wa maombi, matumizi ya vitu vibaya. Matumizi ya vitu vibaya. Yakobo 4:3. Matumizi ya vitu vibaya, Yakobo 4:3, utasoma katika jina la Yesu. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo matumizi ya vitu ambavyo Mungu anatupatia sisi, inaweza kuwa ni sehemu kubwa ya uadui, kwa sababu ya matumizi yale ambayo tunatumia vile vitu tunavyopewa na Mungu. Zile mali ambazo tunapewa na Mungu, tunazitumiaje hizo mali? Je, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu? Kama sio kujenga ufalme wa Mungu, je, navitumia kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watu wengine, ili we faida kwa yule mtu ambaye ananiona vile vitu kwamba ninavyo? Kwa hiyo ikiwa matumizi ya vitu vyangu ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kumuinua Mungu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, bado zile mali ambazo namuomba Mungu atanipatia, yale maombi yangu Mungu atajibu. Lakini kama zile mali ambazo amenipa, vile vitu ambavyo Mungu amenipa, sivitumii sawasawa na mapenzi ya Mungu, bado itakuwa ni sehemu ya uadui wa kuzuia Mungu nisiweze kupokea, nisiweze kuona baraka ambazo anaweza katika maisha yangu. Nikizitumia sawasawa na mapenzi ya Mungu, bado Bwana atafungua milango mingi kwa kupitia maombi ambayo nitamuomba, zile baraka ambazo namuomba, kwamba bado Mungu atamimina juu ya maisha yangu, atamimina juu ya familia zako, atamimina juu kwako mwenyewe binafsi, kwa sababu unazitumia vitu vile kwa mapenzi mazuri ya Mungu, ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kama ni kazini kwako atakuinua, kama ni biashara yako atainua, kama ni watoto wako kwamba watasoma, kama ni wewe mwenyewe kwamba utainuliwa, kama ni cheo utapata, kama ni kazi utapandishwa, kwa sababu ya matumizi yako masahihi ya kumpendeza Mungu. Familia yako unaipenda, unaijali, hayo ndio ambayo kwamba yatakuwa ni mapenzi sahihi ya Mungu, ya kusema kwamba kama tunaomba sawasawa na mapenzi yake anatupatia. Lakini anasema tunaomba vibaya, matumizi yetu maana nyingine, kwa maana nyingine matumizi yetu sio mazuri mbele za Mungu, inasababisha azuie zile baraka, azuie nafasi ambayo unahitaji katika maisha yako. Ili neno ambalo Bwana anasema na wewe wakati huu, anasema na wewe siku ya leo, kwa habari ya uadui wa maombi, kwamba liamini neno hili, litabadilisha maisha yako, litatengeneza kazi yako, litaimarisha nafasi yako ulionayo. Maana mali ambazo unatumia katika nafasi nzuri, Bwana atakuinua, atakupigania, atakuwezesha. Jambo la tatu ambalo ni adui wa maombi, kukata tamaa. Kukata tamaa ni adui wa maombi. Kitabu kile cha Luka, ile sura ya 18. Luka 18, kwanzia mstari wa kwanza na kuendelea hadi wa 8. Adui wa kukata tamaa. Adui mwingine ukata tamaa. Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa
kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kwa hiyo adui mwingine ni kukata tamaa. Haya maneno Mungu anasema na sisi kwa habari ya huyu kadhi dhalimu ambaye alikuwa hamchi Mungu. Lakini kuna mwanamke ambaye alikuwa anamwendea mara kwa mara akimuomba, kwamba ninaomba unipatie haki yangu na huyu adui. Ninaomba unipatie haki yangu na huyu adui yangu ambaye ananitesa, ananisumbua. Yule kadhi alikataa kwa muda fulani. Lakini kwa sababu yule mwanamke hakukata tamaa, aliendelea kumwendea, aliendelea kumuomba, aliendelea kumfata. Akaona kwamba atamchosha, akampatia haki yake. Yule mwanamke mjane akapewa haki yake. Na ndipo Mungu anasema kwamba, hebu angalia huyo mwanamke mjane ambaye yeye alikuwa hachoki kuomba, hachoki kumwendea yule kadhi dhalimu. Je, mimi Mungu ambaye watu wangu wananiomba usiku na mchana, sitaweza kuwapatia haki wanachoomba? Sitaweza kuwabariki hao watu ambao wananililia mchana na usiku, kwamba kama ni haki yake huyo mtu nitampatia, kama ni kazi anaomba huyo mwanadamu nitampa, kwa sababu ni mtu wangu, kwa sababu ni mcha Mungu, kwamba nitampatia haki yake, nitampa kazi, nitampa watoto, nitampa baraka, kwa sababu ni mcha Mungu, kwa sababu ananitafuta mimi Mungu. Bwana asema kwamba usikate tamaa katika maeneo yote ambayo unayaona juu ya maisha yako. Haijalishi ni muda gani ambao kwamba haujaona juu ya maisha yako. Unachohitaji, unachoomba, unachotamani Bwana afanye juu ya maisha yako, kwamba hiyo miaka unayoiona usione kwamba ni mingi. Kwa Mungu bado ni michache. Ana uwezo kupatia hata leo hii. Unaposikia hii sauti, maadamu ukiamini kwamba Bwana anafanya juu ya maisha yako, atabadilisha unachohitaji, unachoomba, Bwana atakupatia siku ya leo. Muamini Mungu anayesema na wewe kwamba anasikia hayo maombi unayaomba, kwamba anasikia unachotafuta, anasikia huyo unayetamani aweze kufanyiwa kitu fulani juu ya maisha yako, kazi yako, biashara yako, kwamba muamini Mungu anayesema na wewe wakati huu, utakwenda kupokea. Maadamu usikate tamaa. Usiangalie muda uliokuwa nao katika maombi. Usiangalie kipindi ambacho bado hujapokea. Lakini muangalie uwezo wa Mungu. Angalia jinsi gani Mungu anaweza. Angalia jinsi gani Mungu anajibu maombi. Amesema ni mwanamke mjane. Alivyomwangalia akaona huyu mwanamke mjane hakuchoka, hakukata tamaa kwa shida aliyokuwa nayo, kwa hitaji ambalo kwamba analo. Aliendelea kumwendea Mungu, akamwomba yule kadhi dhalimu na akapewa. Mungu naye anasema hata kwako ana uwezo wa kufanya siku ya leo. Sifahamu ni hitaji gani ambalo kwamba unalo juu ya maisha yako, kama ni kazi, kama ni biashara, chochote ambacho unacho ambacho unamuomba Mungu wakati huu unaposikia maneno ya Bwana, kwamba muamini Mungu atafanya juu ya maisha yako, atakujibu ombi lako. Lakini anasema usikate tamaa. Huyo ni adui wa kuharibu baraka yako, ni adui wa kuvunja mafanikio yako, wa kuvunja usiendelee mbele. Adui wa kukata tamaa si adui wa kumkubali,
anaondoa uhusiano wako na Mungu, anakufanya ukae mbali na Bwana. Lakini leo hii Mungu anakukumbusha, Bwana asema na wewe maisha yako kwa upendo, kwa kujali. Ni Mungu anayetupenda, anayetujali, anayetamani tufanikiwe juu ya maisha yetu. Na ndio maana hata hizi baraka bado anazitamka, anazisema juu ya maisha yetu, kwa sababu anakujali, anakupenda. Mwamini Bwana, atajibu maombi yako katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Ili maombi yako yajibiwe, kwamba ufanye nini? Ili maombi yako yajibiwe, usifanye nini? Maana kujibiwa maombi yako ni kuondoa ule wadui wa maombi. Ni kuondoa uadui wa maombi. Maombi yako yanapojibiwa, ufanye nini? Ili maombi yako yajibiwe, jambo la kwanza, samehe. Marko sura ya 11. Marko 11. Mstari wa 24 hadi wa 25. Marko 11, 24, 25. Tusoma katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Jambo la kwanza ni kusamehe. Unapokwenda mbele za Mungu ili kwa maombi yako yajibiwe, uweze kupokea mbele za Bwana, Mungu akubariki, Mungu aonekane juu ya maisha yako, aonekane kwenye familia yako, kwamba anasema samehe. Ukisamehe, Bwana anajibu maombi yako. Bwana anaonekana katika kila maeneo ambayo unatamani juu ya maisha yako. Jambo la pili, amini. Jambo la pili, amini. Waebrania ile sura 11 mstari, Waebrania 11 ule mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo jambo lingine ni imani, ambayo inaweza kaondoa ule uadui wa maombi yako. Imani, ukimwamini Mungu kwamba yuko, unapomwendea, unapomtafuta Bwana kwa njia ya maombi, anasema amini katika maisha yako utapokea. Amini kwamba yuko, amini kwamba anakusikia, utaondoa ule uadui wa maombi. Kwa hiyo imani itakusimamisha mbele za Bwana, itakufanya uweze kupokea. Jambo la tatu na la mwisho, ili maombi yako yajibiwe, kuwa mcha Mungu. Kuwa mcha Mungu. Yohana 9 mstari wa 31. Yohana mtakatifu 9. Yohana 9 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kuwa mcha Mungu, kwamba Bwana atakusikia, Bwana atajibu maombi yako, Bwana ataonekana katika maeneo yote unayotamani aonekane juu ya maisha yako, aonekane katika maeneo fulani. Ukiwa mcha Mungu, Mungu anakusikia. Lakini mwenye dhambi anasema hamsikii, hata kwa njia gani, hata kama atakesha,
hawezi akamsikia. Lakini ukiwa mcha Mungu, Bwana anajibu maombi yako, ataonekana kazini, kwenye familia zako, kwenye biashara yako, kwenye watoto wako, kwenye masomo yako, ataonekana kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Bwana atajibu maombi yako. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anatusikia kwa sababu ni wacha Mungu. Bwana tusikia kwamba tunazo haja tulizomuomba. Bwana akujibu haja ya moyo wako uliomuomba. Bwana aonekane kwenye kazi yako. Bwana akubariki kwenye biashara yako. Bwana akupe hitaji ambalo umemuomba katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Maana kwamba tukijua yeye atusikia, tunazo haja tumuombazo. Bwana akaonekane kazini kwako. Aonekane kwenye biashara yako. Aonekane katika maisha yako. Aonekane katika kila hitaji ambalo unatamani akufanyie. Bwana akupokee. Ukapokee katika jina la Yesu. Ukapokee biashara yako. Ukapokee mafanikio katika jina la Yesu. Bwana akakuinue, akufanikishe, akutokee, akubariki katika jina la Yesu. Asante Bwana. Baba nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Angalia Baba kila mmoja mmoja ambaye niko naye kwenye ibada hii. Ambaye Bwana nisikia popote alipo. Uende uko nyumbani, uende uko kazini. Baba sema naye. Bwana mpiganie. Baba mpe haja ya moyo wake. Baba akapokee ile kazi, akapokee ile biashara. Ukamuinue Bwana. Ukambarishi. Baba ukambariki. Ukamfanikishe katika jina la Yesu. Nami nikiomba na kushukuru. Amen.